Mechi ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-24 imeweza kumalizika vikali sana kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club zidi ya Namungo FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tumeweza kushuhudia zilikuwa na ushindani mkubwa sana kuanzia dakika ya kwanza hadi ilipoweza kufikia dakika ya 88, na ndipo hapo tumeweza kushuhudia Mudathir Yahya akifanikiwa kuifungia Yanga Sports Club goli la kufutia machozi. Ni goli ambalo limeweza kuipatia alama tatu muhimu sana Yanga Sports Club na kuweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo huu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo Mudathir Yahya aliweza kufanikiwa kuifungia klabu yake ya soka ya Yanga goli hilo dakika ya 88 ya kipindi cha mwisho kabisa, na huko tukishuhudia ambapo Namungo FC mara baada ya kuweza kukaza sana, lakini hatimaye wameweza kulegeza dakika za mwishoni, na hivi basi Yanga akafanikiwa kuchukua alama tatu muhimu sana kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam, ikiwa ni NBC Premier Soka Ligi kwa msimu 2023-24. Asanteni, kwa herini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.